mimi sina mengi. Mimi ndugu yangu hapa amesema leo hii nimekuja hapa kwenye mingi kwa ukaribisho wa ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni pate vida wa Wiper na ambaye pia vile mnajua ni mwanachama mmoja wa kiti cha kubwa wa chama chetu cha nini Azimio, si ni mnajua hivyo? Sasa rafiki akikuita si lazima kuja utimize yale amekuitia. So ameniita, amenialika tuje tuombe pamoja na pia tushirikiane pamoja kumaliza kanisa la Full Gospel Church ambalo liko hapa Mwingi. So tumeshinda huko, tumeomba Mungu, tumesikia wanasiasa wengi wote wakiongea, wameongea mambo makali makali, mimi sitaki kurudia, najua watasema wenyewe yao, kila mtu na yake, lakini furaha yangu ni ya kwamba walikuwa na umoja na walikuwa wanasema umuhimu ya kuwa pamoja na kusimama pamoja kama Wakenya. Na mnajua mimi hiyo ndio ilikuwa gospel yangu, umoja wa Wakenya, tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi sijui ya tajiri na maskini. Sisi tunataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake, ama ni namna gani? Lakini umoja unaanza na nani? Na viongozi. Na ndipo tunafurahia tukiona viongozi wenu wakiwa pamoja. Wengi wametoka upande wa Makueni, wengi wametoka upande wa Machakos, viongozi wa hapo Kitui, na wote wanahubiri kitu kimoja, umoja, umoja, umoja. Na mimi hiyo ndio mimi nahubiri pia, si ndio? Mimi siasa zangu ziliisha. Sasa wangu tu nikusema mimi naombea Kenya, mimi naombea nchi yetu, yaani lakini yaani naiombea sana na naombea umoja. Sisi tuko nyumba moja na mshika. Kwa nini watu wako nyumba moja? Kwani hii inamaanisha namna gani? Ama inamaanisha namna gani? Si tuko pamoja? Ni wangapi wanataka tuwe tuendelee kuwa pamoja na kushirikiana pamoja? Si ni hivyo? Ndiyo. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake, kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe, na mwananchi anaendelea kufanya nini? Kunyima. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndipo ombi langu kwa viongozi, tafadhali, let us begin to adopt the spirit of servant leadership. Let us begin to adopt the spirit ya kusema na kwamba sio cheo ambaye ndiyo haja, haja ni masilahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Hakuna njia nyingine tutaweza kuviokoa isipokuwa hiyo, na tuwe na heshima na wale ambao wanatuchagua, kwa sababu ukikosea mwananchi heshima umejikosea hata wewe kama kiongozi. Kwa sababu hiyo kiti ambayo uko naye umeipata juu na mwananchi wa kawaida. So sasa ukiongea na mwananchi usio ukamwongeleshe na nguvu, mwongeleshe na kumpendelezea na kumtendea yale anataka, kwa sababu usipofanya hivyo huyo mwananchi usifikirie kazi yake inaisha. Anahesabu tu, anahesabu, anajua mtakutana tena, anajua mtakutana tena, na mkikutana tena hiyo mimi sitamaliza, hiyo mimi nitajimalizia. Mungu awabariki na walinde. Asante kwa ukaribisho wenu, asanteni sana.
Kandana, nitamuliza tu yungine msalime kwa niaba ingine. Wangapi wamefurahi kusikia ndugu yetu akiongea mwingi hapa?